Mimi ni Johnson Olio Molo. Mimi ndio chairman ya Siaya County. Sasa saizi tuko kwa exercise ya mambo ya kupeana mbegu kwa committee wetu na kwa members wetu wote ambao wako katika Siaya. Saizi tuko Karema. Saizi tunapaka tena tunaenda upande wa Boro na Oranga. Huko upande ya Bondo pia inafanyika saizi, kesho pia tunafanya zingine. Kueleza CEO yetu, asante sana kwa vile ile kazi zote amefanyia SHOFCO, ni kitu ya maana. Saizi wazee ukiangalia hata hapa tuko na wazee ambao wako na nia mali pa kupata kitu. Otherwise saizi wamepata mbegu na watalima. Juicy juicy tena last week tumechimbia watu boreholes mali pa kupata maji area ya Karema, area Boro na area Uranga. Otherwise SHOFCO inafanya kitu ya maana kusaidia kila pahali. Tena itakuja na kitu chochote ambaye inaweza kuwa na karibu. Kwa majina naitwa Lorina Koth kutoka Uranga. Asante kwa kutupea mbegu kutoka kwa SHOFCO. Tumeshukuru sana. Hii mbegu inaitwa Aminika. Inafanya vizuri. Asante. Mungu abariki SHOFCO pamoja na Kennedy Odede. Abarikiwe sana. My name is Lilian Owichi, Siaya Youth Representative. Leo tumekuja, tuko Siaya County, tumekuja kudistribute seeds za mahindi. Tunashukuru SHOFCO na SHOFCO CEO kwa kutuletea mahindi. Leo tumeanza na Bondo. Bondo we have Maranda. Tumeanza na Maranda. And it is ongoing. From Maranda, we went to Karemo, that is in Siaya. It is also ongoing. Sasa sai tuko Uranga. Uranga is in Alego. Then tumetoka tena Boro. Boro pia is in Alego. SHOFCO imeleta seeds time poa, time ya rainy season. Watu wengi wanatoka tu hapa leo, wanaenda kupanda jioni. Wengine wenye wajakuja watakuja kuchukua seeds zao kesho na wataendelea kupanda kesho. Wameshukuru wa CEO Kennedy Odede kwa kutuonea huruma watu wa Siaya. Na wanawake wote wamefurahia, wababa wamefurahia pia. Na everything is okay in Siaya. Yes, we are happy, very happy.